ni kupoteza muda. Na ni mlaumu sana mwamuzi wa mechi ile. Pamoja na kupotezwa muda mwingi, yeye akaongeza dakika sita tu. Dakika sita tu. Umeelewa? Na ndani ya dakika sita hizo kumbukeni wakawa bado na kupoteza pia muda. Kwa hiyo kusema kweli rais wa CAF alikuwepo, ameona na amechukizwa na yeye. Labda niwaambie ni ukweli, amechukizwa. Rais wa CAF Mosepe mwenyewe alikuwepo na amechukizwa na uhuni uliopitiliza. Sasa tunategemea makubwa kutoka CAF kwa maana kwamba kuibana Algeria kucheza kwao, hiyo moja adhabu kubwa, wasicheze nyumbani kwao pale USM Alger kwa sababu ya uhuni wa mashabiki wao. Nakumbuka hapa Dar es Salaam timu ya Yanga ilikatazwa kusipiga nini milipuko yoyote wala nini, Yanga wakati, lakini kule mmeona milipuko iliyopigwa. Kwa hiyo ni uhuni kusema kweli uliopitiliza. Lakini tuwapongeze sana wachezaji wa Young Africans, wamecheza kwa kiwango kikubwa, wamepambana, wanastahili pongezi. Unaweza kuona kabisa jinsi mwalimu alivyoitengeneza timu yake, amekaa na timu kwa muda mrefu, ameipeleka mpaka finali na hatimaye watu wakawa wanatamani kombe lije. Unaona? Na hii ni kwa mara ya kwanza kwa timu ya Tanzania baada ya miaka 30. Finali. Tumekuwa ma giant sasa. Nimewaambia Young Africans, nimewaambia wachezaji waende kujipanga, wanaenda kucheza Champions League. Wafike pia finali. Young Africans sasa hivi anaenda kuhesabiwa kama moja ya giant Africa. Sio tena underdog. Giant. Na hii muiweke vizuri. Wao wenyewe wanawapa mikono mashabiki wenyewe wa Algeria. Wamesaluti kwa Young Africans. Wamesema mmetufunga, mmetudhalilisha, japo sisi tumepata kombe. Yaani tunashangilia kombe lakini hatushangilii kwa furaha kwa sababu mmetufunga. Na hii ni mara ya kwanza tena kwa USM Alger kufungwa te pale kwao baada ya kufungwa na TP Mazembe wakati ule wakina Mbwana Samata. 2016 kuna Mbwana Samata wakachukua kombe pale. Baada ya pale USM Alger hajawahi kufungwa nyumbani. Hii ni mara ya kwanza kwa Young Africans. Wamevunja mwiko wa USM Alger kufungwa kwao. Jamani, ni sherehe nderemo, tuendelee kuifanya Young Africans, ni wiki yao hii. Wametuheshimisha. Asante sana.